Ladies and gentlemen, here I'm with Kalunda Kasalu playing the role Pastor. Where? Unaona? Hao ndio tu wasanii tuko nao. Wanacheza role ambazo wao wenyewe hawajui kipindi ni gani. Jamani, fanyeni ni subscribe. Pain ndo anakumbuka, pain behind happiness. Thank you so much. We love you guys. Please do the same. Subscribe to Maxil Art Production. Also, God bless you. God bless you. Kitu moja nitawaambia. Tuza chini jiamini na utaamini. Punguza upuuzi, ongeza ujuzi. Jitume ama utatumwa na utatimiwa. Simba Bad Classic, Alidimpo. God bless you. Ya mwisho, ujinga ikikulemea, jaribu werevu. Werevu ikikulemea, jaribu ujinga pia.